إنما الأعمال بالنيات. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وبارك على محمد كما صليت وباركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى فقد فاز المتقون. watukufu waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuhimiza juu ya wasia wa kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, pale anaposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Allah uhakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Ama hutuba yetu ya leo ni mwendelezo wa hutuba ambayo tumeiacha kama wiki moja iliyopita. Ilikuwa ni dhima ya waumini katika jamii, dhima ya Waislamu, na tukasema dhima inabeba maana ya madaraka ama cheo ama jukumu kuu walilonalo Waislamu katika jamii. Na tukaanza kuangalia, kabla ya kutazama Waislamu kama sisi, tupitie katika historia fupi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaanza kumtazama Adamu alayhi salam, ambapo dhima yake ilibainishwa moja kwa moja kabla ya kuletwa duniani kwamba anakuja kuwa ni khalifa, kwa maana analo jukumu la kuja kuwa ni kiongozi wa walimwengu, kuja kusimamia sheria na taratibu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa niaba yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini tukaja kuwatazama mitume katika ujumla wao waliokuwa kati ya Nabiullahi Adam alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukaona katika sura ya 57 aya 25 Allah subhanahu wa ta'ala akieleza, laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nas bil qist. Allah sema tumewatuma mitume wetu kwa hoja za wazi wazi, na tukawateremsha pamoja nao vitabu, wal mizan, na hukumu na sheria, ili wavitumie vitu hivi, liyakuma nasu bilqist, wasimamie haki na uadilifu miongoni mwa watu, wawasimamie watu wafanye uadilifu, wafanye insafu. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nas bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadid. Na kwa sababu ya hitajio la usimamizi wa haki na kulingana na khulqa ya binadamu, anaweza kufika pahala mwingine akashindwa kutekeleza haki kwa makusudi. Allah asema tukateremsha chuma, ndani ya chuma hicho kuna nguvu kubwa, kitumike kwa mtu atakayeleta jeuri katika kutaka kufanya dhulma na kukataa kutekeleza haki kwa binadamu wenzake. Lakini pia tukaja kwa Nabii Muhammadin
صلى الله عليه وآله وسلم الله سبحانه وتعالى سمى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يي الله ndiye aliyemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa uongofu na dini ya haki ili aidhihirishe dini hii ya haki dhidi ya mifumo yote ya dunia hata kama itawakera ama itawachukiza mushirikini. Kwa hiyo utaona bayana kwamba dhima waliokuwa nayo mitume kuanzia Adam alayhi salam mpaka Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam haikuwa nyingine isipokuwa ni kuiongoza hii dunia, ni kuisimamia hii dunia, kuwasimamia walimwengu waishi maisha ya uadilifu, waishi maisha ya haki, kila kiumbe apate haki yake inavyostahiki kama ilivyobainishwa katika miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukabaki na swali kwamba ikiwa mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa na dhima hiyo, je, dhima yetu sisi Waislamu tunaoishi itakuwa ni ipi? Tunadhani dhima yetu inaweza kuwa ni tofauti na dhima aliyokuwa nayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Qala Allah ta'ala, Allah anafahamisha katika sura Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema uambie waislam, enyi waislam, ikiwa mnampenda Allah, anaambiwa mtume sallallahu alayhi wasallam awafahamishe waislam, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, itapelekea Mwenyezi Mungu kukupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu. Manake nini? Ikiwa nyinyi waislamu mnamkubali Allah, mnafuata maelekezo yake, mnao mfano mzuri wa kuthibitisha imani yenu ya kumpenda Allah kwa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika ufuasi wake ni pamoja na kuiendea dhima aliyokuwa nayo Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hamtakuwa waislamu wa kweli iwapo mtajitenga na itikadi, iwapo mtajitenga na dhima aliyokuwa nayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na juhudi alizozifanya katika kuitekeleza dhima yake aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mantiki hiyo, kama waislamu pia na kwa kufuata mitume, dhima yetu itabaki kuwa ni kuhakikisha Uislamu unaeleweka katika ulimwengu na ndio unaoongoza maisha ya jamii. Ndugu zangu katika imani, pengine tunaweza kujiuliza, kwa nini ni Uislamu pekee ndio unaostahili kuiongoza jamii? Tabaan ni Uislamu pekee kwa sababu kwa ushahidi wa hoja za wazi na kwa ushahidi wa hoja za kiakili na kwa ushahidi wa hoja za mwongozo na hata maisha ya kawaida, ni Uislamu pekee yake ndio unao vigezo na masharti na sifa za kusimamisha haki na uadilifu katika jamii. Na hilo halipingiki kwa mtu yeyote ambaye ni msomi mzuri, ambaye anatumia akili yake vizuri, ambaye anaipitia historia ya walimwengu, anathibitisha wazi kwamba ni Uislamu peke yake ndio wenye kubeba sifa, vigezo na masharti
ya kusimamisha haki na uadilifu katika jamii. Allah subhanahu wa ta'ala anamfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, atufikishie pia walimwengu sote katika mwaka wa 10 hijiria. Mwaka wa 10 hijiria na mwaka wa 23 toka Mtume sallallahu alayhi wa sallam akupata wahyi wa utume, na ilikuwa ni siku ya Aljumaa kama hivi, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam. Na hapa Mtume yuko muda wa mwisho mwisho wa kumaliza kazi yake ya kutekeleza dhima aliyoletwa kwayo hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم leo, leo hiyo ndo hiyo ya tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja katika mwaka wa 10 hijiria, na ni mwaka ambao ni almost ni wa mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallama anaondoka duniani, amemaliza kazi yake. Allah sema al-yawm, leo hii, ya isalladhina kafaru min dinikum, wamekukatieni tamaa kabisa makafiri wapinzani wa dini yenu kuhusu dini yenu ya Uislamu. Al-yawm, wakati huo, al-yawm, ya isalladhina kafaru min dinikum, waliokuwa na matumaini kwamba nguvu zenu za kusimamisha Uislamu zitakuwa manjiani kwa sababu ya maguvu walionayo katika mwaka huu na juhudi mlizozifanya na yaliyotokea kuitamalaki dunia, imewakatisha tamaa kabisa wapinzani wenu walio mkufuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuhusu dini yenu. Fala takshauhum, kuanzia leo msiwaogope tena. Wakshaun, badala yake niogopeni mimi. Al-yawm, leo hii pia, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu juu yenu, neema kubwa kuliko zote. Waraditu lakumul islam dina, nimekuridhieni sasa msichanganye mifumo ya maisha, sasa muishi kiislamu kwa ukamilifu. Waraditu lakumul islam dina, kabla ya ukamilifu wa mwongozo mlikuwa mna uwezo wa kuchanganya, lakini baada ya kukamilika nimekuridhieni muishi kiislamu kwa saa 24 katika kila sekunde ya maisha yako. Waraditu lakumul islam dina. Lakini tukirudi katika maisha yetu ya kawaida, tunaweza tukatafakari aya hii alafu tukayaangaza maisha yetu, tunaishi munasaba na aya hii. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamekukatieni tamaa watu wengine na dini zao na mifumo yao. Tumekatiwa tamaa kuhusu dini yetu? Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun, msiwaogope tena, muogopeni Allah. Leo maneno haya yanafanya kazi? Dini ambayo imetimia na ameturidhia Mwenyezi Mungu tusichanganye mifumo tena ya maisha, mifumo ya tawahuti na mfumo wa Uislamu. Leo kuna Muislamu anayeishi saa 24? Tuna Muislamu anayeishi saa 24 bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika mifumo yake ya maisha?
katika kuishi kwake kwa saa 24 bila kumshirikisha Allah kwa mifumo tunayoishi. Waraditu lakumul islamu dina, inafanya kazi. Nini kilitokea? Tuna haja ya kutafakari nini kilitokea. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaondoka ametekeleza dhima yake, amewafanya mpaka wale waliokuwa juu kiuchumi, kisiasa, kwa nguvu za kila aina, wote wakawa chini na wakati wakiwa wachache. Nini kimetokea? Leo tunaishi kinyume na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuacha. Na Allah akathibitisha, akasema wakafa billahi shahida, na Mwenyezi Mungu amekuwa ni shahidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametekeleza dhima yake ya kuhakikisha anaongoza ulimwengu kwa kufuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunaweza pia jiuliza kwa historia hii, kipi kilikuwepo kati ya Uislamu na mifumo mingine ya ulimwengu kwa mazingira yetu sisi? Kipi kiliweza kuondoa kingine? Ni kipi kati ya mifumo mingine isiyokuwa ya Uislamu na Uislamu kilichokuwepo na kikaondolewa na mfumo mwingine au mfumo mwenzake? Ni dini ipi iliwahi kutawala katika ulimwengu huu, karibu dunia nzima, kwa taratibu zote, kati ya mifumo mingine na Uislamu? Na nini kimetokea mpaka tuwe katika hali hii, katika hali hii tulionayo hivi leo? Ndugu zangu katika imani, hakuna muujiza. Hakuna muujiza. Labda tujikumbushe kidogo katika historia ya Afrika Mashariki. Kuna kitu tunasoma katika historia, tunawataja watu wa mishonari. Wa mishonari hawa walitokana na maazimio ya kushughulika na nguvu ya Uislamu, na specifically katika Afrika. Tukiwapitia watu ambao walikuja kama sehemu ya wamishonari, wanaeleza baada ya mkutano wa Berlin mwaka 1884 mpaka 1885, paliazimiwa mambo ya msingi pale. Lakini moja ya azimio kubwa ni kuigawa Afrika kulingana na makoloni yaliyokuwepo kwa wakati ule. Lakini palikuwa na malengo, na malengo haya yanaelezwa na watu. Na sisi kwa mazingira yetu ya Afrika tutazame wale waliokuja katika maeneo ya kwetu. Tuna mambo yaliyojitokeza yanayoelezwa. Moja ilikuwa ni baada ya kugawa yale makoloni, ilikuwa ni kufuta Uislamu. Kufuta Uislamu, na hiyo utaiona katika ibara ya 4 katika muhtasari, katika vile vipengele vya mkataba wa Berlin. Kufuta Uislamu, na hasa katika maeneo ya Afrika. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kueneza Ukristo katika ibara ya 6. Yalikuwa ni mambo makubwa mawili haya, pamoja na mambo mengine, lakini haya ndio maksudi ambayo tukati tuyatazame, tuyatathmini vizuri. Kwa mfano, ukienda kwa bwana mmoja anaitwa Padre Andreas Amrein, yeye anasema hivi: dhamira yetu kuja Afrika ni kuinua imani ya Kikristo na ustaarabu wa Ulaya Magharibi.
miongoni mwa watu wa Afrika na Asia. Ndio dhima. Anasafiri kutoka aliko, anakwenda Afrika, ana mambo makubwa mawili au matatu. Moja, kuinua imani ya Kikristo. Lakini mbili, ustaarabu wa Ulaya Magharibi miongoni mwa watu wa Afrika. Lakini pia ukija kumtazama Sir Harry Johnson, huyu alikuwa nchini Uganda, asema haitakuwa kwa maslahi ya Uingereza iwapo Waislamu watapata wafuasi wengi, kwa sababu kwa asili yao Waislamu ni wagumu kutawaliwa katika nyoyo zao na wanapinga utawala wa dola ya Kikristo. Kwa mantiki hiyo, kutafanyika kile linalowezekana kuhakikisha kwamba wafuasi wa Uislamu hawawi wengi. Mnaweza kuwa wengi kwa majina yenu, lakini wafuasi wa Uislamu hawatokuwa wengi. Lakini pia David Livingstone, huyu ni doctor, yeye wakati anaaga wanafunzi wake aliwaambia hivi, I'm going Africa to do the following. Jamani, naondoka mimi nakwenda Afrika, nakwenda kufanya mambo yafuatayo. Mambo matatu. Watu wenye determination. Mtu anatoka anakwenda ana malengo maalum, anayo dhima ya kufanya. Asema nakwenda Afrika kufanya matatu yafuatayo. Moja, asema to spread European civilization. Nakwenda kusambaza utamaduni wa Ulaya. Wakita kama ustaarabu wa Ulaya. Lakini mbili, to spread Christian civilization. Kueneza utamaduni au ustaarabu wa Kikristo. Lakini tatu, to make it trade, kufanya biashara. Sasa mara zote tukisoma tunaona kama hili la mwisho ndio lilikuwa jambo kuu, na haya mawili yanapotezwa. Mtu anafunga safari hii to make it trade, ni kwamba katika kufanya wajibu wake huu itabidi, hakuna kwa vitu hawezi kuepuka, itabidi ule upate pa kuishi, upate nini. Sasa kwa hiyo hii inakuja kama sehemu ya kufacilitate, kama sehemu ya kuwezesha ile dhamira kuu au zima kuu iweze kutekelezeka, kwamba katika kutekeleza haya mawili kwenye kuspread Christian civilization na European civilization, so far itabidi mtu apate kula angalau kidogo na nini, kwa itabidi afanye biashara apate chochote cha kumfanya maisha yaende. Sio lengo kuu. Malengo makuu yanaonekana hapa kwenye la kwanza na la pili. Then baada ya hapa kila mmoja anaweza akatumia nafasi yake kwa umri aliyoishi na kwa mazingira tunayoishi. Tunaweza kutazama, je, dhima ya hao wa missionari waliokuja kwetu wamefikia dhima yao ama hawajafikia? Wameweza kusambaza utamaduni wa Kristo kwa kiwango walichoweza? Wameweza kugeuza? Kwa sababu wewe unaposema tunakwenda kufuta Uislamu, manake Uislamu ulikuwepo, wanakuja kuondoa, alafu wana replace, wanaweka mbadala wake. Tunaweza kutazama kwa watu ambao wamepita kwenye baadhi ya mikoa, unaweza kutazama kila unapoingia unakaribishwa na nini. Na tunaweza kutembea tukaona katika baadhi ya maeneo ambayo yamewekwa ngome za kutosha kabisa. Na ulimwengu pia tuutazame katika misho tunayoishi, ni watu gani ambao wanaongoza hii dunia hata katika mazingira yetu ya Afrika Mashariki. Waislamu tunatakiwa tujiulize, hawa watu wamefikia? Je, kulikuwa na muujiza wowote mpaka wakafikia hapo? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tafakuri, atuwezeshe kutambua dhima yetu na tuiendee ipasavyo
tuirudishe Uislamu katika hadhi yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azhim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azhim li wa lakum. Nasailu muslimina min kulli dhanbin huwa al-ghafurur rahim. وهو البر الكريم ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على رسول الله المصطفى وعلى اله واصحابه اولي الصفا اما بعد عباد الله اوصي نفسي واياكم بتقوى الله تبارك وتعالى فقد فاز المتقون وكذا كاتك ايماني تيتميش سميتو يا خطبه kwa kujiuliza maswali muhimu sana ya tafakuri katika kutadabbar nini ambacho tunaweza tukafanya ikiwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam pamoja na wafuasi wake waliweza kuitekeleza dhima yao na kudhihirisha Uislamu katika kila kona ya dunia kulitokea nini mpaka tukageuzwa tukawa katika hali tulionao sasa hivi. Je, wa missionari waliwezaje kutugeuza? Lakini je, mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba waliwezaje kufanya Uislamu licha ya uchache waliokuwa nao? Waliwezaje kufanya Uislamu utawale walimwengu wote wakati huo? Na sisi kama wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam tunafikiri kinachopungua ni nini kwetu? Licha ya uwingi wetu tushindwe kurejesha Uislamu katika hadhi yake. Na kwa poromoko hili la Uislamu, na kutawaliwa na mifumo mingine, tunadhani tunayo hoja ya msingi ya kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba juhudi tumeifanya ipasavyo isipokuwa haikuwezekana. Lakini je, tunadhani sisi tuna sehemu yoyote ya kulaumiwa kwa kufa Uislamu kwenye maeneo tunayoishi? Tunadhani tuna sehemu yoyote ya kulaumiwa? Ni maswali ya kujifikirisha tu. Kwamba kwa nafasi yetu kama Waislamu na kwa dhima tulionayo kama aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukitazama vizuri, je, unahisi kuna sehemu yoyote tunastahili kulaumiwa kwa wakati huu? Je, tunaweza kufanya kitu gani ili turejeshe Uislamu katika hadhi yake? Tunaweza kufanya nini? Tafakari. Allah sema قل انما اعيذكم بواحده ان تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا. Amwambia Mtume sallam asema sema mimi na kunasihini jambo moja tu, an taqumu lillahi, msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mkutane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mkae kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mathna wa furada, mkiwa wawili wawili au mtu mmoja mmoja, thumma tatafakaru, kisha mfikiri. Kwa hiyo tuondoke hapa, kila mmoja aende akifikiri hali hii tulionayo. Tunagubikwa na kila aina ya uovu, na kila kukicha unaingia mengine. Mimi kama Muislamu ninayo nafasi yoyote ya kulaumiwa kwa hali hii? Ni jambo gani tunaweza kufanya? Bila shaka itakuwa ni kama yale waliofanya mitume, na bila shaka hata hao waliokuja kutugeuza hawakwenda mbali na hayo. Nini tunaweza kufanya kurejesha Uislamu katika hadhi yake? Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwezeshe kutafakari kwa hisia na atupe mwongozo wa nini cha kufanya katika kurejesha hali ya Uislamu katika hadhi yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأرضني الخلفاء رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اهدنا سبل السلام، اللهم اهدنا سبل السلام، اللهم اهدنا سبل السلام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا قاضي الحاجات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.